moja ndio tuweze kwenda mbele. Mimi sasa nataka niwaulize wale ndugu zetu waliotutembelea kupitia barabara ya handshake, kwa sababu sasa BBI imeisha. Tafadhali sasa muacheni rais afanyie kazi wa Kenya milioni 45. Hakuna haja tena ya kumzunguka, kwa sababu sasa hakuna vyeo ya kugawana. Sasa kila mtu aende ajipange. Hakuna haja ya kumharibia rais wakati, kumzunguka eti awapange. Hakuna vile sasa mambo inaweza kupangika. Mambo ya vyeo imemalizwa na mahakama. So kila mtu sasa urudi kwa mpango yako, na muende mtengeneze sera, kwa sababu hii ya vyeo imeanguka. Muende sasa mtafute sera, mzikuje kwa wananchi, sisi wote tushindane kwa msingi wa sera na mpango na manifesto. Model yote ile mnaweza kufikiria, tafadhali muende mtengeneze hiyo. Huyu mnaweza kuconsult huyu mungwana, amesema kuna ingine inaitwa middle down, anaweza mnaweza kwenda kujaribu hiyo. So sitaki kusema kuzidi hapo. Asanteni sana watu wa Kirinyaga kwa kutupokea hapa. Poleni, bado tuko na nafasi ya kwenda kanisa.